ndo aitu mureaga. Mureaga rege. Mimi mambo yangu ni machache sana kwa sababu viongozi wameongea. Jambo la kwanza, tumekuja hapa kwa niaba ya serikali, tumetumwa na Mheshimiwa Rais. Mimi na waziri mwenzangu, waziri wa barabara Mheshimiwa Davis Chirchir, tuko na PS wetu wa barabara Mbogwa ambaye ametoka hapa Kiambu, na tuko na viongozi wa Kiambu hapa wakiongozwa na leader wa majority. Tuko pia na Amboro Kaangara, tuko na Wamashukuru, tuko na Kawanjiko mbunge wa hapa. Na mimi nataka niseme hivi, kitu ya kwanza ile rais amesema kwanza ni kuhakikishia kwamba barabara hizi vile zinaanza kujengwa hazitasimama, na contractor atatoka site mpaka barabara ikamilike. Jambo la pili, wakati kazi itapatiwanwa na wizara ya barabara, vijana wa hapa na wale akina mama wanaweza kazi hii ya mjengo, na wasichana, hao ndio watapata kazi hapa ya kufanya hiyo kazi. Na rais ametuamrisha hakuna kupeana kazi kwa SMS. Sijui kama tunaelewana. Na tumesikizana, ndio umeona hapa tuko na mbunge wenu. Huyu Kawanjiku ndio atawasimamia, ndio atawatetea kwa engineer na kwa contractor kuhakikisha wale wamepewa kazi katika hii barabara ni watu ya hapa. Munaamini Kawanjiku atawatetea? Munaamini Kawanjiku atawatetea? Ili watu wasitolewe mbali. Kwa hivyo mradi huu utasaidia uchumi wa hapa. Akina mama ambao wanaweza pika chapati na uji na viazi, pia biashara yao itainuka, si kweli? Kwa hivyo kazi yetu hapa ni hiyo kazi. Kuna miradi mingine mingi katika eneo hili, ikiwemo chuo cha TVET ambao tungeenda kuona, lakini saa imeenda sana, tutarudi huko. Kuna chuo cha KMTC campus ya Karori ambao serikali vile vile imetoa milioni 200 ili kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wamepata huduma na wamepata chuo cha kusomea mambo ya udaktari. Vile vile TVET ya Kiamba, Mheshimiwa Rais ametoa 70 million kuhakikisha vijana wako na ufundi ambao watatumia katika kupata ajira na kuanzisha biashara zao. Hiyo ndio kazi imetuleta hapa. Kama mnavyojua, wizara ya usalama vile vile inahusika katika ushirikishi wa miradi ya kitaifa, coordination of national government functions. Kwa hivyo hapa, kwa sababu PS na CS wa barabara sana sana wako Nairobi, wale ambao engineer watakuwa hapa na contractor watasaidiwa na officers wetu wa national government administration ambao wako hapa. Na mkiona mambo inaenda kombo, mtuambie ili tuhakikishe kwamba wananchi wamepata haki na wamepata faida kupitia hii barabara. Kwa hivyo mimi sina story mingi. Mnajua mimi ni mtu ya usalama, na kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, mambo ya serikali inaenda sawa sawa. Hiyo mambo ingine tutaongea wakati huo ukifika. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Napenda vile mmekaa kwa amani. Napenda vile mmetupokea hapa. That is how people stay. You stay in unity. When a project like this comes, you must embrace it. Mradi kama huu kikuja, ujue ya kwamba hii barabara haijengwi mbali, inajengwa hapa. Faida ni sisi tutapata. Mmepokea maafisa wa serikali vizuri, mmepokea viongozi wenu wazuri, na mimi tukiendelea hivyo, wakati Mheshimiwa Rais atakuja kuomba kura siku hiyo, barabara hii itakuwa imekamilika. Chuo cha KMTC itakuwa imekamilika. Chuo cha TVET itakuwa ikamilika. Kazi yake itakuwa rahisi. Lakini tukipiga kelele, tukianza kuzozana, maendeleo itaenda kwa wale watu wako mbali, na sisi tuko hapa tuwachwe nyuma. Kwa hivyo nataka tukae hivyo. Hiyo mambo ingine tutaongea tukienda huko mbele. Nawashukuru sana. Na Kawanjiku amesema, kwa sababu tumefika tamati ya mkutano huu,
Mwenye kufuata hii barabara, wacha niseme ukweli. Situko hapa na mwenzangu waziri Chirchir. Mwenye kufuata hii barabara zaidi, wa kwanza ni mheshimiwa Kawajiko. Huyu ametuwekea pressure ya ajabu. Ya pili, viongozi wa Kiambu wote, governor, senator, majority leader huyu, wabunge, vile vile, wamehusika pakubwa. Kwa sababu wakati walienda kule Ikulu kwa rais, walimkumbusha mambo ya hii mradi. Kwa hivyo pia tunashukuru viongozi wa kisiasa wa hapa Kiambu kwa kusupport mheshimiwa Kawanjiko kupata hii barabara. Nashukuru Kimani na Mboro kwa sababu maendeleo ikipatikana hapa mnachangia. Maendeleo kama inatafutwa lari, hata Kawanjiko anaenda huko kuwasaidia. And that is what will make Kiambu and our country to move forward. Kwa hivyo mimi nataka niachie hapo. Kawanjiko ameniambia tukiondoka, yeye atabaki hapa ili afanye ile jambo. Asante sana Kawanjiko kuja huko. Simshangilia wazili kidogo men. Bigieni makofi, amefanya kazi mzuri. Si ndio hiyo? Na wazili zizi tukuhakikishie hii barabara itafanyika. Najukua sababu umeenda kwa sababu yetu. Ile wakati maneno itafika, hata sisi tutaongea. Karibu sana. Aduamoshadha. Aduamoshadha. Turaigire siyasa kado na kihoto kado. Gideti guo. Damurire mukona oru debafu. Todi gima deno. Gideti guo. No wakija ne maendeleo. Na mnisikize kidogo. Hizo barabara wazili Kindiki ameongea, the 90 kilometers. Tuko na barabara 14, 45 kilometers zinajengwa hapa kwetu Kiamba. Umaraigua? Farafara ya Duota, Gathaga, Kumerahare ya Kiabea. Farafara ya Muogoya, Enyitane na Gathaga. Farafara ya Kiamba, Kore ya Kiamba Gachagua na huko sukuru ine wa senior chief. Farafara ya Kaspat, farafara ya Mobada yumereka ni ine wa SK yumere area. Shiode men 45 kilometers. Wewe. Si tumesikizana watu wa Moshadha? Toe amoe. Maya gaine moko nyiterera. Wero shio gize timwega. Fara yegerami. Maisha madhie na bere. Broti shito igie besha. Na area makete fara, turamera no ginya meherie giri fara, nigetha fara egerereke. Hau hatire gothaithana neguo. Tuwashukuru sana, tumeshukuru wazili kwa kutushughulikia. Na sasa wazili aende, tumemwambia aende kwa